Mtazamaji wa Kishamba Media, tunafahamu tarehe mosi ya mwezi wa tatu mwaka 2026 kwenye michuano ya ligi kuu Tanzania bara tutaenda kushuhudia mchezo kati ya wenyeji Young Africans dhidi ya wekundu wa Msimbazi. Sio mchezo wa kawaida, huu ni mchezo wa dabi ya Kariakoo, inakutanisha watoto wa Kariakoo na hivi sasa raundi hii wanaenda kucheza kule visiwani Zanzibar. Mchezo utachezwa kwenye uwanja wa New Amani Zanzibar tarehe mosi hiyo. Sasa nimekuja kuzungumza na mkongwe wa klabu ya Young Africans, Idi Moshi maarufu kama Mnyamwezi. Ataenda kuzungumzia kuhusiana na soka lipi ambalo analiona, anatazamaje dabi. Mnyama ameshafungwa mara 6 mfululizo. Atakubali ya 7 ama kuna kitu ambacho kimebadilishwa ndani ya wekundu wa Msimbazi, hasa kwenye benchi la ufundi ambalo linaongozwa na kocha Steve Becker. Je, Becker atakubali na yeye kuingia kwenye historia ama kwenye rekodi ya makocha ambao wamefungwa na Yanga katika kipindi hichi cha hivi karibuni? Sasa Idi Moshi ataenda kuzungumzia kwa mtazamo wake ni kipi ambacho anakiona. Ligi yetu imefikaje? Ni nini mtazamo wake? Ni mabadiliko yamefanyika kwa namna gani kuhakikisha ligi hii inafikia kwenye miongoni mwa ligi pendwa barani Afrika? Binti Po Imelda Po, nakaribisha sana. Leo nina furaha kweli kweli kukutana na miongoni mwa nyota ambao mimi kwa umri wangu nimesoma na kwenda kumtazama YouTube tu kuona namna gani ambavyo alikuwa na sakata kabumbu kwenye vilabu mbalimbali kiemo Young Africans. Endelea kubaki na Kishamba Media, tufuateni sisi sote kwenye mitandao yetu yote ya kijamii, tunapatikana tu kwa jina moja Kishamba Media. Binti Po naenda kuungana na mkongwe. Asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Mambo yanaenda? Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama. Watu wengi wanatamani kufahamu, tumeanza kwanza kwa kukumbusha kwamba kizazi chetu sisi tumekusoma na kukutazama. Tuambie kidogo kuhusiana na leo, uambie hawa Gen Z kuhusiana na Idi Moshi maarufu kama Mnyamwezi. Kwa majina naitwa Idi Moshi Shaban maarufu Mnyamwezi au bwana harusi. Ni mchezaji wa zamani wa Dar es Salaam Young Africa na timu ya taifa pia. Ndio. Wewe ni mchezaji wa zamani. Wengi wanatamani labda kujua alikuwa anacheza nafasi gani? Nilikuwa nikicheza namba 9. Lakini kuna baadhi ya mechi ambazo mwalimu alikuwa anaangalia tunakutana na nani na kipi kinahitajika. Kwa hiyo wakati mwingine nilikuwa nachezeshwa mpaka midfield. Kutoka kule juu unashuka mpaka chini. Nilishacheza kama mechi 3-4 vile. Pia kimataifa pia nilishacheza. Tulicheza na Kofi ya Ethiopia, kula siku nilipangwa namba 6. Kwa hiyo unapokuwa mchezaji wewe inabidi ukubali kila kitakachotokea katika mechi. Umezungumzia kubadilishwa kwa nafasi mbalimbali hata kwenye mchezo wa kimataifa. Nini ambacho kinatofautisha wachezaji wa zamani na hivi sasa, kwamba mnakuwa tayari wachezaji kwa namna ambavyo zungumza mlikuwa tayari kwenye kusogezwa kubadilishwa eneo lolote na unaendelea kutoa kilichopo bora? Utofauti wenu ni upi? Utofauti kwanza, mfumo wa zamani na sasa hivi ni tofauti. Mfumo wa zamani ulikuwa unaweza kucheza sehemu yoyote ile ambayo na ukaperform vizuri, lakini kwa mfumo wa sasa hivi umebadilika kidogo. Kwa hiyo lazima uyamudu maeneo ambayo utakayopangwa. Sawa, unaifuatilia ligi kuu Tanzania bara? Naifuatilia. Sawa, tupe mtazamo wako mpaka hivi sasa kwa wale wakubwa wanne wa juu ambao wametoka kwenye michuano ya kimataifa. Nini ambacho unakiona kwao na kipi ambacho kinazidi kuongezeka kwa vilabu vyetu? Kwanza kinachowasaidia wakubwa ni kwamba wanasajili pia maprofessional. Wana wachezaji wa ndani na wa nje. Kwa hiyo kidogo wale wanakuwa wanaleta ushindani kwamba mimi kwa sababu ni mchezaji wa ndani, kuna mchezaji wa nje ameletwa anaweza akachukua position yangu. Kwa hiyo lazima wawe na jitihada zaidi. Kwa hiyo hicho kidogo pia kinaleta changamoto katika wachezaji wetu wazao. Kwa hizi timu zingine ambazo hazina uwezo wa kusajili professional kidogo inakuwa shida. Kwa sababu na ndio maana mpaka sasa hivi unaona ziko katika nafasi za chini, kwa sababu hakuna ushindani wa kusema kwamba labda kugombania nafasi na wachezaji wa kigeni. Kilichoongezeka na kufanya ubora wa ligi yetu kwa hivi sasa ni wachezaji wa nje. Hiyo pia inachangia, kwa sababu usipofanya jitihada mchezaji ambaye anakuja kutoka nje atachukua nafasi yako. Kwa hiyo pia naona inaleta changamoto kwa wachezaji wetu. Lakini wengi wanalia wanakuja kuchukua nafasi zetu na wachezaji wetu hatupati wachezaji bora kwenye timu yetu ya taifa. Naweza kusema kwamba ni wachezaji wenyewe wanakosa umakini au uelewa, kwa sababu kuna mchezaji ambaye anatoka nje kuja kucheza Tanzania hana kiwango ambacho kinaweza kikaushinda wa Mtanzania mzawa. Lakini sasa unakubali vipi kwamba yeye apate nafasi? Kwa sababu ni ile ndo tunasema kwamba inabidi wabadilike kimawazo na kivitendo, kwamba mimi kuna mchezaji kaitwa kutoka nje anacheza position yangu lakini uwezo wake hanishindi mimi. Sasa kuna ile kuridhika, mtu analizika tuko kwenye timu kwamba anapata mshahara anafanya hivi basi inatosha, lakini hiyo sio sawa.
Kumbe kuna wachezaji ambao viwango vyao wanaletwa viwango vyao vinafanana na waliopo ndani ya nchi. Wapo, hakuna tofauti. Kwa hiyo mimi ni waase labda wachezaji wazawa kwamba hebu waliondoe hilo, kwamba kuna mchezaji katoka nje anakuja anapata nafasi afu wewe upate nafasi, waondoe kitu kama hicho. Ndio Idi, msimu huu tuliandika historia ya kupeleka timu 4 kwenye hatua ya makundi, na izungumzia Azam, Yanga, Simba na Singida Black Stars, lakini wote tumekwama ama timu zote zimekwama kusonga mbele kwenye hatua inayofuata. Unafikiri ni nini hasa sababu ya timu zetu kukwama kuendelea mbele ama kuendelea kuandika rekodi nzuri? Kikubwa nafikiri naweza kusema kama tulikuwa na bahati mbaya msimu huu, lakini kiuchezaji, kiuwezo walijitahidi kadri ya uwezo wao, lakini unajua timu za wenzetu wana mipango mingi ambayo ya ndani na nje ya uwanja. Kwa hiyo wenzetu wanaangalia kwamba nikipata hii nyumbani na nikaenda kupata kingine ugenini kitanisaidia. Kwa hiyo nafikiri labda ni mahesabu ya kukaa sawa, na hicho ndio kilichosababisha kwamba tusifanye vizuri, lakini kwa kucheza timu tumeziona zimecheza vizuri. Kuna baadhi ya sehemu wamepata matokeo mazuri, lakini kuna baadhi ya mechi hawajapata matokeo mazuri. Kwa hiyo naweza kusema tu kwamba waangalie msimu unaokuja kwamba hicho walichokifanya sasa hivi wamekosea, basi kwa msimu unaokuja waweze kupatia zaidi. Sasa kwa hao wakubwa wawili Simba na Yanga ambao wao wamefika makundi kwa hivi karibuni mara nyingi zaidi, akiwa anazungumzia Simba, wengi walimuona Simba akiwa amejikatia tamaa kwenye mashindano yao mapema kabisa mara baada ya kuanza kutokupata matokeo, lakini Young Africans alikuwa anaonyesha dalili za kusonga mbele na yeye akakwama, ikiwa ni msimu wa pili anakwama kwenye hatua ya makundi. Unafikiri changamoto Young Africans kwenye uanzaji wa hatua ya makundi na kumalizia, changamoto iko wapi kwa namna ambavyo unavyotazama kama mdau wa soka kwa hesabu zao wanapopiga? Nafikiri kwenye mahesabu walipiga mahesabu vibaya, lakini kwa hesabu walizokuwa wanaenda nazo walikuwa wanaenda na hesabu nzuri tu. Naweza kusema kwamba matokeo ya mchezo unajua yanapotokea uwezo kuyazuia. Walikuwa wamejipanga vizuri na walikuwa wanaenda vizuri, lakini mwisho wa siku kwamba wale wapinzani wao ambao walikuwa wanacheza nao wakapanga mahesabu ambao wanajua wao, na ambao wale walipanga mahesabu yao mazuri wakafanikiwa. Sasa kwa upande wa Yanga mahesabu hayakwenda vizuri, hawakufanikiwa. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa msimu unaokuja watapanga hesabu zao vizuri ili waweze kufika mbali zaidi walioishia msimu huu. Kiwango cha wachezaji wa Young Africans akikustahili kuishia pale kwenye hatua ya makundi? Kwa kiwango chao hakikuwa kibaya, walitakiwa wavuke pale walipofika, lakini naweza kusema kwamba ni bahati mbaya imetokea vile, basi hawakuweza kuvuka, ila kwenye mpira napo kuna bahati nao inakuwepo. Kwa hiyo mimi nafikiri labda bahati haikuwa nzuri kwa wao. Wachezaji bahati haikuwa nzuri. Sasa turejee kwenye ambacho nimekuja kukutana na wewe. Kubwa ni kuelekea dabi ya Machi mosi. Ni siku tu ya Jumapili. Sasa mchezo huu umehamishwa, sio Benjamin Mkapa tena. Ni New Amani Zanzibar kule. Sasa kwa hizi timu tu kubadilisha mazingira nao inakuwa ni story kwamba wanaanza sasa kuzungumza. Lakini tuzungumzie dabi za hivi karibuni, namna ambavyo mnyama amekuwa zikizipoteza na Young Africans amekuwa akipata ushindi. Maoni yako ni yapi kuelekea mchezo huu, kwanza tukianza na nje ya uwanja? Maoni yangu kwa kweli, mechi ya Yanga la Simba huaga haina udogo, ina uzito, na uzito kwanza unaangalia ile kabla ya mechi yenyewe jinsi mabadiliko yanayokuwepo, yani kama mlikuwa mnaishi hivi mtaishi tofauti na mlivyokuwa mnaishi mwanzo. Kwa hiyo nakumbuka wakati sisi tunakutana hizi dabi kulikuwa mimi naweza kusema kwamba sasa hivi kuna unafuu, naweza mkakutana ambao umekuwa bora zaidi, ambao umekuwa ni bora zaidi, kwa sababu zamani ilikuwa hata mimi nilikuwa na ndugu yangu pia akichezea Simba, lakini tulikuwa hatuwezi taje tu jina tu, alikuwa anaitwa Mlisho Moshi. Ilikuwa hatuwezi kukutana ikaribia mechi ya Yanga la Simba mpaka labda mechi ipite, lakini sasa hivi imebadilika. Naona mnaweza mkakutana mkazungumza kabla ya mechi na hata baada ya mechi mkabadilishana hata jezi. Kwa hiyo mimi naweza kusema ni mabadiliko makubwa ambayo yapo sasa hivi. Kwa hiyo kwa hii mechi inayokwenda Yanga la Simba naweza kusema watu wanaweza kujiuliza, samani Idi, watu wanaweza kujiuliza kwa nini mlikuwa mkutani na mlikuwa mnahofia nini kukutana na kuzungumza na ndugu yako hadharani watu wakiwa wanatazama? Unajua mechi ya Yanga la Simba ina mambo mengi, mambo yalikuwa ni mengi, kwa hiyo ilikuwa iwe hivyo kwa sababu ndio ishakuwa hivyo kwamba upinzani wa Yanga la Simba una ile mnaweza mkaonekana yani mkawa hata maadui wewe na ndugu yako kwa sababu ya ule upinzani wa Yanga la Simba. Kwa hiyo ilikuwa iko hivyo, basi tukawa tunaendelea tu hivyo, lakini sasa hivi naona inabadilika. Kwa hiyo ni kitu kizuri
naweza kusema kwamba tumevuka kiwango ambacho tunaona hata wenzetu ligi za nje za Ulaya kwamba watu hawana uadui. Ikiwa labda wanakutana Manchester na Liverpool, ni watu wanakutana, wanaweza wakafanya warm up pamoja. Kwa hiyo hicho ni kitu kizuri. Mpira sio uadui, mpira ni urafiki, tunaweza kusema mabadiliko mazuri. Kwa hiyo tukienda kwenye mechi yenyewe, mechi uwezo ukasema kwamba mechi nyepesi ya Yanga na Simba, hata kama utakuwa upande mmoja uko vizuri zaidi, lakini kuna upinzani ambao utatokea wa kuweza kusema kwamba mechi iwe nzito. Mimi na imani kwamba Yanga wako vizuri, Simba nao wametengeneza timu sasa hivi, wamefanya usajili na wana mwalimu mzuri, lakini Yanga pia wametengeneza zaidi. Siwezi kusema tu kwa sababu ni timu yangu, lakini na imani kwamba wanaweza wakafanya vizuri. Na imani Young Africans watafanya vizuri. Na imani Young Africa watafanya vizuri. Ni watani huruma, wameshapigwa mara 6. Mnataka waendelee kufukuzana mpaka saa ngapi? Ndio uzuri wa upinzani, kwa sababu hata wenyewe pia walishawatesa sana Yanga, Simba. Walishawafunga mara nyingi. Wafunga mara nyingi sana. Kwa hiyo hii imehamia upande wa pili. Na wao waone kidogo uchungu. Kikomo lini? Hizi kuwafunga kikomo lini? Mpaka hapo na wenyewe watakapojipanga vizuri katika mambo mengine ya usajili na kujipanga vizuri katika uongozi na kila kitu. Nafikiri wakifanya hivyo na wenyewe itageuka na watakuwa wanafanya vizuri. Kwa hiyo nao ni miongoni mwa watu ambao unaamini uongozi wa Simba una shida. Naweza kusema kwamba wao inavyoonekana kama vile kuna mpasuko, kuna matabaka, kwamba hawako kitu kimoja. Wako kitu kimoja kwa machoni tu, lakini kimioyo kila mtu yuko, inaonekana kama yuko ana mawazo yake mwenyewe, lakini wakiunganisha yale mawazo, nafikiri wakawa kitu kimoja, wakawa pamoja, wanaweza wakafanya vizuri. Kwa hiyo unasema kwamba wakiendelea na mgawanyiko huu, kwamba kila mmoja anatembea na mawazo yake, nyie mtaendelea kupata ushindi kila mara kwenye dabi na mtazidi kuwa mabingwa mara nyingi zaidi bila wao kutokuamua kwa kitu kimoja? Ndio kinachosaidia mpaka sasa hivi Yanga ujue wako vizuri. Unasaidiwa na ugomvi wa Simba? Hatutegemei kwamba au hatuchukulii kwamba ugomvi wa Simba sisi ndio tunafaidika, hapana. Yanga wamejipanga kabla hata ugomvi wa Simba, toka misimu iliyopita mpaka sasa hivi wao wameshaweka korama iko vizuri. Kwa hiyo wanaenda vizuri, wanaenda kwa mpangilio. Siwezi kusema kwamba kwa sababu ya ugomvi wa Simba, hapana. Lakini ugomvi wa Simba nayo ni sehemu ya ushindi wenu. Sisi hautuhusu wao, ugomvi wa kwao. Wakiimarika sisi watajua namna ya kuwabiti, na sisi tunapenda iwe hivyo na tunataka waimarike zaidi. Tunataka ibariki ili mpate ushindani. Ili tupate ushindani, naam, tunataka imarike zaidi tupate ushindani. Ni mchezaji na unajua namna ambavyo mechi zinavyoendewa kwenye pitch. Mtu utazame timu zote hizi mbili kwenye pitch, tupe uchambuzi wako namna ambavyo unaona wachezaji wa timu zote mbili. Simba ameingiza maingizo mapya ambayo tumeona yanalipa mpaka hivi sasa. Wamemrejesha mchezaji Chama, lakini pia wamemleta goalkeeper pamoja na maeneo mengine wamezidi kuboresha. Lakini Young Africans maingizo mwezi Januari na yanalipa vizuri. Kuna mshambuliaji kama Deb pamoja na wachezaji wengine. Tupe tathmini yako kiufundi kwenye pitch. Wako vizuri kwa sababu sio muda mkubwa au muda mwingi ambao wameingia kwenye hizi timu, lakini wameonyesha kwamba wapo toka mwanzo wa msimu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni maingizo mazuri ambayo wanaonekana wana uwezo. Kwa hiyo tunachohitaji wao wafanye vizuri katika pitch na wanafanya vizuri katika pitch. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba maingizo mabaya, ni maingizo mazuri. Wakishirikiana nao ambao waliopo sasa hivi wanafanya vizuri. Performance ya coach ya wachezaji wenu pamoja na kocha wenu Bwana Pedro inakufurahisha? Sio mbaya. Mimi mpaka sasa hivi sijaona kama kuna shida yoyote. Sio mbaya. Ukiangalia dabi, unakumbuka dabi gani ambayo inakujia kumbukumbu nzuri ukiwa kipindi ambacho uko mchezaji? Dabi ambayo naikumbuka ni ile nimetoka kwenye harusi, kwenye fungati ya Yanga la Simba. Nafikiri nilikuwa ndo nimetoka kuoa, tukashinda goli 2-98 ambazo goli 2 zote nilifunga mimi. Kwa hiyo nafikiri ndo nakumbuka zaidi hiyo. Ungekuwepo kipindi hicho, ungetamani kuendelea kucheza soka ndani ya Young Africans? Yani ndo ungerudi, mambo yabadilike, umri urudi nyuma, ungetamani kuendelea kucheza Young Africans? Ndio maana yake nisingetamani kucheza timu nyingine zaidi ya Young Africans. Kucheza Young Africans mapenzi pamoja na kazi. Mapenzi Young Africans. Mapenzi ndio imechukua nafasi kubwa sana.
Simba wakufanya namna yote wa kupata mapenzi yako yakawa. Kuna kipindi walijaribu kutaka kunilaghai tuseme, lakini ikawa ngumu kidogo. Wakati ule kiongozi wao alikuwa marehemu Juma Salum. Walijaribu kutaka kunilaghai niende kwao, lakini ikashindikana. Mapenzi yakaana nguvu. Hapana, viongozi walishtukia, basi wakaamua kunibana na kunizuia kwenda upande wa pili. Zungumza na wachezaji wa Young Africans kuelekea hii dabi kwamba waendelee kukupa furaha, waendelee kufanya ushabiki wako ndani ya Young Africans, usijutie kuichagua Young Africans ambao wanasema daima mbele nyuma mwiko. Waangalie kwamba wana wapenzi na wanachama wanahitaji kitu gani, na viongozi wao wawe kitu kimoja, wao kwanza mshikamano, maelewano. Nafikiri sidhani kama watafanya vibaya sio katika mchezo wa Yanga la Simba, hata katika mechi zingine na imani kwamba watafanya vizuri. Neno lako la mwisho kwa wachezaji wote wa vilabu hasa wa Tanzania ambao tunakumbuka tunafahamu kwamba mwakani tunashiriki AFCON na sisi tukiwa miongoni mwa waandaji, lakini pia unatamani kuambia nini ili wao waweze kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, tupate wachezaji ambao wanacheza vilabu vya nje kwa zaidi kuliko miaka yenu ambayo mlikuwa mnacheza? Ungewaambia nini? Kikubwa cha kwanza nidhamu ya ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Wakivizingatia hivyo, nafikiri itakuwa ni nzuri kwa wao. Kwa hiyo pia vile wakazane, waache mambo ya tuseme ya ovyo ovyo, waweke umakini katika kazi yao, kwa sababu mpira ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo kikubwa waangalie hilo kwamba mpira ni kazi yetu ambayo tumeichagua. Kwa hiyo wafanye kile kinachohitajika katika kazi yao, wajitume, wajitolee, nidhamu, kupumzika mapema, kulala mapema, kula vizuri, na imani kwamba watafanikiwa kufanya mazoezi kwa bidii. Umeona, wawe na mazoezi ya ziada, hata kama mwalimu anakuwa mazoezi, lakini pia na wewe mwenyewe na kitu chako cha ziada ambacho kitafanyisha kwamba performance yako iwe level ya juu. Kwa hiyo mimi na imani wakizingatia hayo watafika mbali. Na mapenzi yao kwenye hivi vilabu viwili waendelee kuyaweka. Na mapenzi pia waendelee kuyaweka. Shukrani sana. Asante sana, shukuru. Mtazamaji wa Kishamba Media, huyo ni mkongwe Idi Moshi, tuko tunazungumza naye hapa kuelekea mchezo wa Jumamosi, akisema kikubwa zaidi wananchi Young Africans wataendelea kupata furaha kwenye mchezo huo, kama Simba watu waamua kuwa kitu kimoja na kuweka mawazo yao sehemu moja, kwa sababu yeye kama mdau wa soka anaona kila mmoja anatembea na mawazo yake. Hayo ni maoni yake yeye, tuandikie maoni yako wewe. Unatazamaje mchezo wa siku ya Jumapili, ikiwa ni mchezo wa dabi kwa mwaka huu 2025 2026? Je, mnyama ataendelea kuburuzwa ama ataendelea kuamka huko waliko? Hii ni Kishamba Media, mimi ni Binti Po Imelda Po, endelea kuifuatilia Kishamba Media.